Haya, kabla hatujaingia kwenye fasli hii, hakuna swali lolote? Ah, kwenye hiyo fasli iliyopita. Sita. Sita kwa kuna neno hapa lakini ndio katika kuelezea vishimo na pale ya mimi gani ya maneno kwenye sahara. Sahara lipi? Hapa tulikosema majungu dhahi kama alghaliluna bitujati wa bisan kama annahum ghaliluna bisayfi wal sinani. Hapo hadithi ile ya mjusi sinani. Ma sinani nini? Roma. Ha? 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 Hii sio Al-Sina. Ni sinani. Sasa usitake nguo kama unasema ni vita ndogo ama silaha ndogo ndogo zikasukuliza kati. Sio vita. Wala siyo silaha ndogo ndogo, ni aina ya silaha. Zamani kulikuwa silaha moja ndio ilianza. Nini ni upa? Ni upanga. Sahihi. Tumeelewana? Kila walivyokuwa wanaenda wakabuni silaha nyingine ikaitwa nini? Hiyo waweza ukapigana na mtu ukiwa masa sisi nani upanga mnakuwa ana kwa ana. Tumeelewana? Sinani waweza kupigana naye kwa mbali. Hii tumewahi kuzungumza uwanja wa ndege. Umevuta kumbukumbu. Ni aina ya silaha. Ehe, kuna jingine? Ha. Basi tuingie katika hiyo fasli saba yenyewe. Na tuna robo saa hapa na kitu. Saa ngapi kwako mama? Mimi kwangu 42. Na tatu. Ah. Kabla ya tano mtatuambie tusimame ili kuuliza kama hakuna swali. Kwa hakuna swali tutaendelea hizo tano tuzimalizie. Ehe. Twende hapo. Situpo saa fasil rabe. Eha sabe. Pamesemaje? Pameelewe neno gani alieleweke hapo? Kwanza kichwa cha habari kimeeleweka. Kwanza turudi kidogo katika fasul sadis. Hii fasul sadis ukiambiwa ubadilishe unwani utaipatia unwani gani? Utaipatia unwani gani? Upasome tu. Utaona unwani itakuja. Umuhimu wa kutafuta elimu. Aha, umuhimu wa kutafuta elimu. Mwingine. Jitahidini. Ndio inaingia hapo. Nenda kwingine. Usiende moja kwa moja huko kwenda. Ni wapo hapo. Wujubu rad ala shubuhat. Wujubu rad ala shubuhat. Unwani umeeleweka? Ulazima ufanye nini? Yaani utake hukutaka jamani. Rad lazima. Tumeelewana jamani?
lakini rad bilati. Tumeelewana jamani? Sio radi ya malumba ya malumba. Bainisha, baada ya kubainisha mwachie, akifanya fabiha wanema, akiacha hamna kumlazimisha mtu, sababu hiyo ni katika akam sulta sultania. Sultani yeye ndo anailazimisha, lazima hili litafanywa, lakini sio wewe, sio wewe. Tumeelewana jamani? Kama tulivyoona, tuliwahi kuwa hapa na sijui nani, Simba wa Allah. Tumeelewana jamani? Lau Simba wa Allah angekuwa kanunua vitambaa, tumeelewana? Kumuona mtu kavaa vibaya, akafanya nini? Akamrushia tambara ili aura ifanye nini? Istirike, ingekuwa haijambo. Lakini Simba wa Allah alikuwa apiga. Tumeelewana jamani? Ni katika manhaji ambayo imegonga dhabiti gani katika zile dhabiti nne? Ni fahamu na nini na tatbik. Tumeelewana jamani? Ni fahamu na nini na tatbik. Haya, kwa hiyo hii fasli yetu sadis inatuashiria wujubi la rad, lakini tunajua ma dhawabitiha billati hiya ahsan. Haya, tunaingia katika fasul sadis, fasul sabe. Hii fasul sabe inakupatia kaifi ya rad, na kaifi ya rad yenyewe ndio amekuambia wazi kwamba nini? Ijmalan, sijui kwa tuku pamoja nini maana ijmal? Naam, kwa jumla na tafsiri. Naam, hapa hajatumiwa kule. Hiyo unaoizungumzia ni katika istilaha za nani, za ulumu sunna au nani, usul fiki. Hapa hii ni istilaha ya mtunzi mwenyewe, ameitumia kumaanisha kwamba hii ijmalan. Tunaelewana? Ijmalan ni kwamba kila mwahala watapoleta shubha. Tumeelewana jamani? Na si tuende tuzibainishe. Na ndio maana nikawa na kueleza kule kwamba kuna shubha nyingine zinakuja kisekula. Tumeelewana? Utazibainisha vipi wakati huna nini? Huna sekula. Sasa ikiwa wewe huna sekula, basi watumie watu wa nini? Wa sekula. Lakini tizama tofauti iliyoko na migongano baina ya watu wa sekula na watu wa nini? Wa dini. Tumeelewana jamani? Ndio maana mimi naona kwamba ni ngumu sana dawa kufikia malengo yake kama tutaendelea na migongano hiyo. Kumbe ipo haja, mimi ninavyokuwa naona ipo haja tuwapate basi maduatu waliobeba zawadi zote mbili. Tukiwapata maduatu waliobeba zawadi zote mbili, wale waliokuwa wana zawadi moja upande wa dini, watawajua hawa ni wenzao, hawatoleta mkawama. Na wale waliokuwa na zawadi moja upande wa nini, wasekula, watawajua hao ni wenzao, hawatu walileta mkawama. Itakuwa tumeshapata wao ni daraja la watu wote, makundi mawili fulani kufahamiana. Na baada ya makundi yote kufahamiana, baada ya muda tutajikuta limekuwa jambo la kawaida, tumetoa conflict baina ya nini, ya watu wa sekula na watu wa nini, wa dini. Si hapa ni radu ijmalan, jumla ya jamala, kati shoma zozote zikija kwenye huduma na si tuhudumu. Si mashia wanakuja na hospitali na si tuje na nini, na hospitali. Tupo pamoja? Haya, tafsila ni sasa hapa. Kama ni swala la hospitali, tuende hospitali tafsila. Kivipi? Isiwe tu hospitali tu kwamba na sisi tuna nini, tuwe na madokta bora.
sijui mmenipata. Kila tutachoamua kukifanya radan ala shubuhat tukifanye, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan ayutkina, tukifate kwa upambanuzi, kila pwendi tuifanye kwa ubo kwa ubora. Tupo pamoja? Haya, zimebaki dakika 4, tusomee haraka. Zimebaki dakika 4 ili zile tano zetu tusubirie kama kuna maswali. Namna وَأُخَرُ مُتَشَائِحَاتٌ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ hapo tayari kubwa. Hapa tunatahadharishwa, faidha raaitum, mkiwaona wale ambao yatabeuna nini mata shabaha minhu, mjiepushe nao. Tumeelewana jamani? Na ndio maana ukaambiwa kwamba kwenye talaki kuna nini, wala walbara. Unamuona mtu tayari ana shubha katika tatbikia yake, tena unaenda kumfanya kuwa ni mwalimu wako, unatarajia atakubainishia vitu ambavyo vitaonesha kwamba yupo katika balaa? Haiwezekani. Na tuendelee. Mithalu dhalika idha yaqala ba'd al-mushrikina ala inna awliya Allah la khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Ni katika shubha. Katika shubha ni kwamba mfano ni hapo wanapochukua hiyo aya, tumeelewana? Wanachukua hiyo aya na haya aya yenyewe wanaileta kwa tafsiri nyingine, kwa kuwa wanaelewa kwamba ina tafsiri zaidi ya moja. Tumeelewana jamani? Ehe. Wa anna shafa'atu haqqun au anna al-anbiya'a lahum jahun 'inda Allah. Tumeelewana? Wakadai tena kwamba shafa'a ni haki. Mbona mwakanusha shafaa na shafaa hii ipo? Utasemaje? Tumeelewana? Alipewa idhini na nini? Na nini tena? Ni shuruti tatu. Ma, shuruti tatu ipi na ipi? Ndio umeibuka haya. Mmetaja mbili, ya tatu ni ipi? Mmetaja ya kwanza, apewe idhini yule mwenye kuomba shafaa. Ya pili mkasema ni muda ufike. Sio kiama kifike po. Kufika kwa kiama haijamaanisha nini? Kwamba muda umefika. Kiama kitafika, watu wote wakafufuliwa, lakini muda wa shafaa haujafika. Muda wa shafaa utafika ni hapo, tumeelewana, wakati wa kuomba hukumu ifanyike. Kuna ardhi imebadilika kuwa ya shaba, tumeelewana, jua limeteremshwa jirani na utosi wa walioumbwa na mambo mengi kibao. Tumeelewana jamani? Nani, kiyama kimeshafika zamani, sababu kiyama ni wale waliozikwa wazee wetu, tukawaona ukakutana tena na mzee wako kwa mara ya pili, ndio kiyama. Lakini bado shafaa haijafika. Sharti nyingine, bas, anayeombewa au anaingia kweli? Ataingia vipi na mtu atakuwa hayumu vipi? Anaingia vipi huyu, ataingia vipi na atakuwa hayumu vipi? Kama alikuwa anakwenda njia ambayo ilikubalika na Mungu, basi atakuwa kaingia.
Sasa iweje unasema at, kama alikuwa anafuata tarika mustakimu ataombewa vipi wakati alikuwa anafanya tarika mustakimu? Huyu si ni janatu filirao si nuzula? Umeleta na shubwa nyingine. Hatuingii kwa rema, hutuingia kwa vite? Kwa vitendo vyako. Tumeelewana jamani? Wewe vaa shungi tu, huingii kwa vitendo vyako. Mimi napiga skate, tutaingia kwa rema. Unaona shubwa nyingine? Utasema nini hapa mama? Si hiyo aya inatumiwa sana. Nakwambia hatuingii peponi kwa nini? Kwa rehema, msitutishe. Allah kasema hatuingii kwa vitendo. Allah anasema tutaingia kwa rehema yake. Hapo hapo inaendelea mbele. Tumeelewa na hiyo aya inazungumzia nini? Rahma, mwambie aendelee, aendelee imani, aimalizie. Itaweka istisna. Tumeelewana jamani? Sio mutlaqa. Hiyo aya yenyewe imebeba kaidi. Tumeelewana jamani? Hai. Hapo tulikuwa tunazungumza itakuwaje umesema kwamba hawa wanaoingia ni wale waliokuwa kwenye surati mustaqim. Mwenye aliyokuwa kwenye surati mustaqim yeye anaingia peponi. Hawa hii shafaa ni wale watu ambao wanastahili kuingia wapi? Motoni ndio watofanywa shafaa, lakini sio mwingine. Na shahidi hahitaji nini? Shafaa. Tumeelewana jamani? Wa shafaa ni wale ambao wanastahili kupitia wapi? Motoni. Ma, ndio hivyo. Watu waliojiepusha na nini? Kabair, wakadondoka kwenye nini? Kwenye swagair. Na hizi swagair zenyewe watapitia wapi? Moto? Motoni. Tumeelewana? Ndio ikawa shafaa. Tuo pamoja? Sijui kama pameeleweka hapo. Haya. Ile hadithi tulisema kwamba Rasuli amesema yeyote aliyesema la ilaha ila Allah ni mtu wa pepo, hapo ndio tunazungumzia. Tutasema hadithi ni sahihi na maana yake sio unayo unaifikiria wewe. La ilaha ila Allah ina shuruti zake. Hivyo unataka kutueleza kwamba Abdullah ibn Saluli naye atakuja kutolewa moto motoni, itafika siku akafanya nini? Akatolewa motoni kupelekwa wapi? Ili iwe nini yani? Au yeye hakutamka hapo la ilaha ila? Katamka yule. Alikuwa kafiri akatamka ashhadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah kwenye swala, akiswali na mtume yule. Alikuwa anataja, tumeelewana? Tumeelewana jamani? Haya Firauni je? Yeye mwenyewe akatamka pale. Hata kaambiwa al-ana Firaun, muda huu ndio unakiri hili? Mbona muda umefanya umepita? Subhanallahu wa bihamdihi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Kwenye nini? Ni ishara tu ma